Buzz, how are you? Nsubira mule bulungi. Agamba chikoja. Ndiwano. Obulamu? Ndiwano. Oli steady? Gazette. Bidibitia? Bidibitia. Oli bulungi? Ndi bulungi. Ova wa? Kusaba. Ova kusaba yochi na yokoja? Mkama. Katona akumye mkama ni nsaba. Akumye nokoroda? Ni nsaba mkama. O musabi echo kusiga? Singa mkama. Musabi ya mkama. Atisumurute. Akusumurute. Obuze ko. Ngame kanje tulimu kuchemi sana no fembi. Mwishitekete. Mwacho usabie nyama. Usabie nyama. Mwachi jo usabie. Usabie. Ngamba mwachi usabie nyama. Kama. Hei, sikami okusawa. Usabie. Kale, andi nga, okay. Kama. Aha. Mwetemele ya fe. Okay. Katona wa mkama. Sumu, usabie. Oh, obla mburonji. Mburonji. Okay. Nyinga lembe yoto ina vibe, mwachi ogerori, oyogera mpo. Hi members, I'm having my koja. Koja Eddie, what's the good day? I want to go and buzo, you know, Mukazi? Mukazi? Hey. Mukazi, I'm going to go. How many days waka? Bari waka, bachari. Ah, babu. What's the Mukazi wa meka? Bana. Wanji. Bana. Baliwa? Baliwa kwa wako. Abakazi bana? Wande wabaka ni kawa wako. Hey. Baina abakazi wako. Ngamba ababu? Ebangi mbaina. Ata abana? Ndawe bai walikwa. Nawa walikwa kwa. So kwa jino liye mbele, osinga kuwa mbele mbele chi? Matoke. Matoke. Oh, that's nice. I decided to have, on this Sunday. Sunday was in charge of the call. Nengamaka, he's my friend. My good friend. Nengamba kanje mulabeko to having him some lunch. Ochitege de katono katono. Aomerwa nye nyamanga bocho ulira. Kulia bijanjaro. To bidia. Bidia. Kulia bijanjaro. Oye bijanjaro. Bijanjaro bidia. Luwachi de roli de nyama. Bijanjaro bidia. Ya kwa nipe. Ya nyama yeta. Okay. Wa uine miyake mika? Miyaka. Miyaka msangu. Wewe ni yake mikata hata? Miaka 8. Naweza miaka 5. Wewe ni yake mika? Miaka 8. Miaka 8. Ndakuzem miaka 5. Kumsafu no munano inakemeka. Miaka 5. Musafu. Wow, soko jidoli mere yembora bora. Ono mwami gomula baine miaka 5 basi. Ana miaka 5. Kojja dake. Aha. Oli bulungi naye. Okay. Katimbuza bovano ogenda wu. Bovano ogenda wu. Wai wapi jiraji. Ogenda wu? Jiraji. Kukola chiku? Kanika. Wababa kanika. O kanika chiku? Pichi. Igo hizo kanika piche kwe? Uza kanika mwuguzi. Chicho singo manyo kanika? Tukanika na ye. Ngajari uwe ngajari. Okay. Bazade moje baliwa. Mama ni tata. Yari. Ani yari okuona. Tata mama. Tata ni mama. Bona bali waka. Bona bali waka. Bona. Abantu bambuza wasoma ko. Ndasoma. Wakoma mukirasi mbeka. Ndasoma kirasi. Noko mama chibinachi. Kirasi chibina. So ko anti katize ndasoma nenko mama mu P5 unze. Nze ndiwa P5. Yes. Udi P5. Nze ndiwa P5. Ndakoma mu kirasi. Kidas. Kwa kwa mamu meka. Piti mkulas. Mwanji? Dasema semesa klas. Kwa sume nangaruda wa? Dasema anabazungu. Kwa sume anabazungu? Nachiga. Soko ngane, ntunuri wako nga wasoma nachi? Dasema anabazungu. Soko ntunuri ya urunjo loko chokere. Kwa naseko ni mabuli mbiko jia. Wasoma nechi? Dasema anabazungu. Wasoma anabazungu? we are having some lunch with my fellow. He's called Eddie. He's not well off. Oh, stay good day. Momori Dabagame, name Yakamana, as usual. Ningamba, why? Kamunonia, go to get your commanding out of it again and the Charlie Wangun, as usual. Pola and Pola. Is Ogambia? Honey, I never again of police. Hey, Ogaman is it? Hey, Okakasa. Ovadeo, ovadeo.
No, but you know, you need some more for a now. But it's against the police. Hey, you're gonna get a man civil. Ah, the Japs. See, why is all civil? I was in the car. They made to bend it. God, over the toward. Hey, take it. Over the edge, Fanang. It's you. Ye, touch it up. Oyani. Oyani. Edward. Annie? Edward Patman. Oyani. Edward Patman. Bamidan? Patman. Edward Pat. Patman. Edward Patman was he? Oh. The ones the Kokoya. Hey, Okolotia. But the member of Jida Kumeza. Ah, where about you? We are going to meet the other ones in our way. We are having some fun, some lunch here with my friend, Mwami Eddie. Hey, you know, oh, your Mokoli. He just makes me happy sometimes. Ninga Madoka Motua, it will be Moko lunch. Mshitake di, ejemsa na chuomye edi. Chuomye. Kwe yonge rendela? Chimala. Chimala? Kati mkome odi tuge mbedi? Dite. Aha. Kaunga. Odi deji? Chere. Aha. Ngama. Aha. Deji dala? Eh. Kati okunda kutu liyechi? Matoke. Okunda kutu liyechi? Matoke. Uyanga na matoke okunda ku? Ngale, ngale teti? Chia. Uga kasa? Chia. Hey, we wow. Many Jagarojiri to Jimare or to go on to get a cat with one or other. What do you want to go? Chirabo chichemangua. Isati chirabo. Where can I start? Chirabo. Bale. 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 Ne chirabo. Ne chirabo. Ne chirabo. Njagara. Njapidit. Mshitagedi. God. Bosco yani. Bosco. Ada abadi mukame mbenzina mazina ni mugamba. Omanyo zina mazina. Mm. Oso kunzina. Nazinge chiro wandabateo. Oso kunpa maganda mazungu. Mazungu. Oso kunzina mukya. Eh. Nyenyeza mudulabe. Nyimbe kayimba chi. Da mazungu. Nyimbe ka. Nyimbe kayimba chi. Akayimba. Eh tuyimbe kayimba chi. Komanje. Jokeni gembulya ko matrike twa tuyimba. Mazungu. Oba sente nina, njagala kazi kwenzina. Njagala aba kazi. Ah, atuyimbe. Sente nina. Sente nina. Aha, njagala mta. Sente nina. Aha, njagala mta. Sente nina. Ah, baga ma sente nina ze edi. Njagala mkazi kwenzina na ye. Mama zi. Njagala mkazi kwenzina. Ah, edi. Ah, ojo ukubi akavuro lero. Katisobo ngambi usono kuzita. Nengelo usono kuyimba. Kaimba muyimbi chigoma nyomo la Bobby Wine gamba kwini kwanji sebo mpulira bibio nyumizamu baba bino kaimba. Ah, we are having some lunch and fun with my friend here, you know. As usual, it's called Eddie. Yeah, you get some Sundays no tula kone mikwano jene museka moka kachini here at my friend's restaurant. What you take the banana mele mwemo mwemela nae. Eh? I'm going to talk about one. Kiria. But I'm going to go to one of the one. Wood. The move for me. Hey, smash together. Sisi kwa sisi. I'm going to get the blue in Yako. Hey, Kari, no problem. Eat up. Hey, Uncle Eddie, I'm going to get a mukola, a muomera, a luomera. Eddie, I'm going to get a chicha. Koja Eddie. I'm going to get Oya kana kasoda. Mumbeja. Oina kasoda ka Edi? Kasoda? Eh? Obado kali nayo. Obado nsongera keri. Songeri.
So, what do you want? Chema is so that I can have very much. I'm sorry. Wow. We just take some time and we have food with the needy ones. Yeah, we enjoy. Look at him. Seriously looking at me, you know. He lives his life, he stays around here in Kawala. So, on a serious note, he's enjoying his food without any problem at all. I'm getting it. So we are enjoying our food with Eddie. Subscribe on Trust Media Uganda. Subscribe on Waswa Emma YouTube channel. You know. Wow, that's nice. Jaga lombu, ewa ko ino baganda oba meka. Ino baganda oba meka. Wadi ya baganda ba. Ba meka. Bana. Ba meka. Badam. O ino baganda oba meka sim. Ba ba bidi. O ino ba meka. Bana. Ba meka baganda bo. Bali waka. Ye bali waka. Wanga impozi wasoma kono kwa mchibina chi. Chibina. What you say? That's so much. Ah, no koro tia. That's pifili. Wasoma pifili. Wasoma yoti. Wanzo kumba lila moku wa kwe mpaka kukumi. Otyo? Bili. Satu. Kaga. Iye. Hina muka rono katemu. Ogami emu. Emu. Aha. Bili. Satu. Kaga, Sam. Huh? There's no guayo. Sam, we da. Kumi. Wanji sebo. Orufu de kugusa tugenda kumkaga. Kumi. Eh. He likes Coca-Cola. He's going to take some Coca-Cola. Watch your garage Coca-Cola. The cola. Watch your garage Coca-Cola. Wanji sebo. Eh. Over the chamber, you know. Katuzungo manimuko. Katuzungo manimuko. Oruzungu mani. Okay. He ni chetu mu Uganda. Ya Uganda. Wandi. Ya Uganda. Oh tuwa kai tuwa mu Ruzungu 1 2 1 0 4 Damu mbadilo kuva mu Ruzungu bala kuva ku 1 ngenda ku 15. 4 Tandikira ku 1 2 Nze mwe ngamba 1 ngo gamezi dako. 1 mega 2 Otio. Mukaga. Ngombuga speed day. Nage Eddie, wajia kunzi tanze. Kwa sababu ulipa kufili, ugeenda kuseveni. Kaya wewa likulia lanzi. Ze kusimu de. Mokuse, kai. Kamba chino chino. Chiriwa. Chino. Ujia angalati ustuwari. Ustuwari. Ngena kuchukuletera nawe njachukuletera wake wamo kale bye kale onda bidabe wakae ye obaga manzija kale